Kwa majina mimi ni Calvin Jumaran. Mimi ni mkaaji wa Parongo. Niko na miaka 34. Niko na watoto tatu, wanaume na bibi moja. Mimi sehemu naishi hapa, shamba iko kubwa, babangu bado wako, mamangu wako. Lakini shamba yenyewe iko kwa jina la babangu. Shamba ni kubwa, about 2 acres now. Ng'ombe yenyewe niko nayo kama 4 hivi. Na hii ni chukua. Pesa nilikuwa nasaidia kufanya familia yangu, nilikuwa na boda boda, nilikuwa na mtu wa boda boda. Nilikuwa na bike. Sasa nilikuwa natumia na mambo ya shamba, shamba hii kulima mahindi. Nilikuwa nafanya hizo vitu zote. Yeah. Anikipeleka penye wanapotunapeleka maziwa kikombe moja tunauzanga 30 bob ama 25. Ukipata mzuri nakupea 25. Sasa ukipeleka kama vikombe kama 6 hivi unapiga na hiyo pesa, unapata kama pesa niko sawa. Sasa kwa hiyo pesa ninatoa pesa ya chakula ya ng'ombe, unabaki na zingine. Nilijua mambo ya mifugo, niko kwa group nyingine hapa boda boda Ambra Rongo. Sasa mimi ni moja official lao, mimi ni head security boda boda Rongo. Sasa mkubwa wangu Legawa, Joseph Legawa ndiye aliniumiza hiyo mambo. Nikaamua nichukue hiyo, niingie kwa hiyo kikundi, nichukue hiyo loan ya ng'ombe. Ng'ombe nimechukua mwezi wa 12. Ndio nilichukua hiyo ng'ombe tarehe 19. Mwezi wa 12. Ya, but nilichukua ng'ombe hiyo ilikuwa imebaki tu na miezi kama 3 izae. Yeah. Yule mzee aliniambia hiyo kwa siku inaweza toa lita 10, nikimpea chakula nzuri inaweza toa lita 10. By this December ni zamaliza hii loan. Mimi natamani tu nichukue ng'ombe nyingine tena. Juu niko na watoto watatu wanaume. Inafaa nikienda mbele wabaki na vitu zingine naweza kusaidia kwa maisha. Tangu tuanze hii mambo ya boda boda, hiyo hii ndio the first development tumeona ni mzuri. Juu unachukua ng'ombe unalipa pole pole. Ng'ombe kizaa unabaki na faida. Wasikati program, waendelee tu kupeana watu, wakishamaliza Rongo waende kwa kaunti nyingine, watu wapate mifugo. Juu siku hizi uwezi kazi hakuna, ukipata ng'ombe ukae na nyumbani na kulisha vizuri. Wakati nilikuwa nachukua hii ng'ombe, nilipewa ng'ombe ya kola, nilelesa ng'ombe ya kola, hiyo imewekwa kwa shingo yake. Nene waliniambia kataa kama nitaka kushika mimba, ina detect, inaniambia kwa simu yangu kama kuna ugonjwa mwingine yoyote iko inasumbua, inaniambia kwa simu yangu hadi kwa ofisi yenu. Na ikitoka kwa 1 acre, around 1 acre, pia ina detect ng'ombe imetoka mahali fulani, inafaa kuwa mahali fulani. Nilipendeza juu hiyo kitu inasaidia mimi kama muhindi wa ng'ombe ya kwanza, naweza kuwa nayo kwa loan kutoka kwa mtu mfugo. Jua sasa zingine ugonjwa inakuja kwa ng'ombe na siwezi jua kwa haraka. Sasa hivi inaita nisaidie vizuri, mimi naipenda.